Watukufu, assalamu alaikum. Kila wakati wasi ukara irongo amba nsi yatu islazimu wani wake waadilifu. Msona vahano vani nde iladigi ya vinga inzi ya yalawa mtanga muhuni hidrokarbur. Huja harumu amkabala wa huja hunu baharini asumela darus. Watukufu mavamana, mamongalia vahano vani ajalinijo ijiro vani. Indel tovele la kararongo haruma mpango hule amba wasimba ardhi ilo amba wenyewe rahaka wasiju amba havi deo vahano ya lazimwani iltovelini litomola. Watukufu mavamana, mamongali ya iltovelini lisrengwa magari ha magari lisijotomola devani. E mavamana walbundo la inti ya tuhususwa ni meri ikomini ya mironti manavani raharuma umuju wa mironti. Ramorenga vavo msangali ajalijo ejiro vavo litovelini lishoto molavani manasi lazima liparangiwe mtsanga zadunga vavo kavasi mtukasizi yelewa. Buzeri mande ni watukufa mba naikama vamana intongo ini kamsiyo na ajali yayo bei ajali umwiso idigini tolawa harumamda mshashi vani mavamana idigini tolawa na naikaila wavavo yu hasara yatu ronti pia. Mavamana na msikinie intiini, mavamana na msikinie intiini, muonez miliari za mali stolo au hasibabu ya ukawantua unde mavare watiela digi. Kila wakati inti yatu yokamba bahari komoa, bahari komoa. Leo msona linto velrengo makamio ha makamio, tila nilija listomo lwa devan. Anvan vora vira rao na uskitifun vandiri rao ya mavamana ruambi, ala ala. Muskenti mabirona na ikakamsi hashiri maone ajalini linti gari moja tima gari mailibe linti gari ntove la mlima wala timlima mshash wasi yatu mpavirto shinda odeini rumame namba vandwa nini ka plaj beilishwa leo mso na bwede la hea vavu mana wantu walishwa kila nongo sijenda wawusregi ya rongwe mavamana mwari walijukumu la ya mavare vani leo mso na ajali vanoe jao. Na wavo lotu jazbuzi amba, basi wavo mvolo waziri be, be waziri wa rengevama na devojana, na wavo naikawa nyuma vamana kama hima maone ajalini ya zunguluwa na shawiri, meso wavo isijoka ajali ya turonsi pia. Wavo manarako venza, rimuhashirisheni, rimuambieni, mangalie, isijaka wala mba, mipango yanyu kamuono, rta muone, mba, mavamana muskentu oho, nema ilisha ajali meso ya ijiri lintuove walati gari moja tima gari mailibe vavo litove lela waohule haemi libavuni vwasimba vavo jaradaju lisija devan nalahija irezulta wanyu de mwiju wao vavo wantuka wavenze mpere tayamlamtu isha wantuka wavenze mpere watukufu tayamlamtu isha wa alaikumu salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu ala hala wasra ipare bahati. Rto mambiani, rto rongoa, rto maelezani, rimwenye se naz ajali, meso mjama kamba kamarambia, kamaka rongoa, rirongoa.